Mimi nilikuwa naambia Mungu, si umenitoa kwa kifo, usiniache nikufe. Bati akaniambia siku moja nitakukatakata. Ukiendelea hivi nitakukatakata nikuweka kwa gunia nitupe kwa mtu. Akaniambia, na hiyo kitu iliniuma juu aliniambia ulikuja, mimi nilikupata kwa kaseni yako kama umevaa skati ya 20. Skati yenye alinipata nayo. Alafu kuwa na kitu hata tukatembea na wewe kwa njia ni ile tu nilikuhurumia. Sufi na nikata hata hakukumbuka mahali tumetoka. Nimemsalia watoto. It is said that when someone shows you who they are, believe them. And unfortunately, Makrin Mokera had to learn that the hard way. No amount of loving somebody na kuwavumilia that is enough to change somebody. Makrin will share with us her story of a painful marriage that has ended with almost her losing her life and leaving her 3 kids without a mother. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira and this is Mokera's story. Karibu sana. Kwa majina ni Makrin Mokera. Kwetu ni Tamayo. Huko ni wapi, kaunti gani? Nyamira County. Huko ndiko ulizaliwa, umelelewa? Hapo ndio nimesaliwa. Tamayo, Nyabogoye village. Nimelelewa hapo. Nimesoma hapo Nyamira na bado niliolewa Nyamira County. Okay. Niko na dada mmoja, second born, mimi ndio first born. Na kaka mmoja ndio last born. Bwanangu tulikutana Nairobi. Okay. Nilisoma, nikamaliza shule. Form 4. Nikakuja kutembelea kazini yangu. Alikuwa anaishi side za Kangemi. Tulipatana na yeye hapo. Akapenda. Tukaoana, ilikuwa 2009. Mkaenda kuishi wapi? Tukakaa hapo Kangemi kutoka 2009 mpaka 2015. Ambapo mtoto wangu first born nilisalia hapo hiyo 2009 mwezi wa 9. Nikazaa first born wangu. Yeye alikuwa anafanya kazi kwa kampuni fulani ya kutengeneza sufuria. Na mimi nilikuwa nafanya kazi ya kampuni ya kutengeneza vitabu. Tukaa vizuri. Tukilea mtoto wetu. Sasa ilifika mahali yeye hii kazi yake alikuwa anafanya kibarua ikaisha. Vile iliisha akarudi kwa nyumba. Mimi nilijikaza, nikaendelea kama mwaka mzima tu kama ako kwa nyumba naenda kazi naleta tunakula. So ilifika mahali anataka niende kazi nilete hiyo pesa yote nimpe. Unaona? Sasa nimpe na nyumba tunahitaji tulipe nyumba, mtoto anahitaji kukula hata kufaa. Nikaona imekuwa maisha ngumu, nikamwambia lazima utafute kazi ndio tusaidiane, hii Nairobi ni ngumu. Na mimi nahitaji kusaidiana nyumbani, niko na wadogo wangu wanahitaji msaada. Baiteni ndugu yangu alikuwa shule. Akaniambia nimekuleta Nairobi, nimekuoa ukiwa hapa kama huna pesa, juu nilikupata kwa wenyewe. Sasa hiyo umepata pesa unaanza kunilingia, tutaenda nyumbani. So siku moja nikatoka kazi, nikapata ameuza vitu zote. Tukaenda nyumbani. Ushago tulienda, tukakaa ilikuwa 2016. Tukakaa hiyo 2016 yote mpaka 2017. Sasa maisha ikakuwa ngumu nyumbani. Kutafuta tulifungua biashara ya hotel but haikuwa ina peak. So vile haikuwa ina peak na ndio nilikuwa na mimba ya mtoto wangu sasa mdogo. Yeye akasema hii biashara haitatusaidia na sasa tumefikisha watoto 3. Wacha mimi nirudi Nairobi niende nitafute kazi. Akaniacha hapo nikiwa na mimba ya mtoto wangu mdogo. So nikakaa akakuja side za Machakos akapata kazi ya security. Akafanya na mimi nikikaa nyumbani nikiongoja. Hapa nyumbani maisha ikakuwa ngumu. Niko na mimba, niko na watoto na wanasoma na hakuna pesa. Alikuwa ananitumia per month 1,000.
Hiyo 1000 hiyo nyumba mali tulienda ushago, sasa tu kwenda nyumbani tulikuwa tumeenda town yenye iko karibu. So hiyo pesa yenye alikuwa anatuma haikuwa inatosha watoto wakule na nilipe rent. Nilikuwa nalipa rent ya 600. Unaona hiyo pesa ni kidogo. Sasa Mungu akanisaidia nikajifungua. Vile nilijifungua nikamwambia mimi kuliko ulipe nyumba mahali huko town na hapa Kisii nalipa, afadhali tu nikuja hapo tulipe nyumba moja ndio at least tulea watoto maisha ikuwe cheap. Alikataa. Akaniambia nikae hapo. Nikamwambia basi pesa yenye unatuma haitoshi. Alikuwa amenitumia hiyo 1000. Kufika jioni akaniongezea 2000, akaniambia basi nimekuongezea hizo 2000 jipange nayo. Mimi nikafikiria nikasema hapana, nitaenda nistukie nimefika huko. So nikarauka asubuhi, niko na mtoto alikuwa 2 months. Nikaamka nikaenda stage Kisii nikachukua gari. Mimi nikafika Nairobi. Vile nilifika Nairobi nilichukua gari ya saa 11, nikafika Nairobi saa 6:30. Nikampigia simu nikamuuliza uko wapi, akaniambia niko kwa kanisa. Nikamwambia basi na mimi ile pesa ulinitumia nimeifanya fare nimekuja. Afadhali tu tukufe na wewe nikijua una kuliko niteseke huko. Hakufanya kitu, alikuja mpaka Nairobi akanichukua na watoto. But nilijipanga kutoka nyumbani asikuje kusema hakuna kitu. Nilipepa blanketi za watoto, nikapepa sufuria, kila kitu, vyombo zote nikakuja naso na vitabu za watoto. So vile nilifika nikapata akona nyumba, tukaanza maisha. So mahali alikuwa anafanyia kazi ya security, hapo bado alikuwa anafanya kumbe kazi usiku na mchana alikuwa anauza mboga. So vile nilikaa hapo nikamaliza siku 2, akaniambia si ulikuja lazima utaenda kazi. Nikamwambia hata kazi ndio nataka, ndio tusaidiane maisha iendelee. So after 2 days akaniambia kuja tuende, nikapepa mtoto. Asubuhi tukaenda soko, akanionyesha mahali tunanunua vitu, mboga, nyanya, sukuma. Tukaenda akanionyesha, akaniintroduce hapo, akaambia watu huyu ndio pipi yangu, sasa nimemwajia hii kazi ya kipanda na mimi wacha nifanye ya usiku. So tukaendelea. Tulikaa mimi sasa nikazoea hiyo biashara na nikaipenda. Nilifanya, nilipata wateja. Juu nakumbuka tukienda soko tulienda na 800. Hiyo na nikauza hizo vitu zote nikapata nimeuza 1200. Wow. Sasa kesho yake nikamwambia wacha tutumie hii 200 tuongeze stock, tukaongeza stock. Tukaendelea hivyo, but nilikuwa nikiuza jioni naweka pesa kwa meza. Yote anahesabu. Unaona, akihesabu hiyo nyingine yenye iko juu faida anaweka, hiyo nyingine ananiambia tunaenda nayo soko. Tuliendelea hivyo mwaka mmoja, ikafika 2018 nikapata kazi imeongezeka, naenda kwa soko na 5000 na nitauza hata 8000. Wow. Kama yani natengeneza faida ikiwa ndogo ni 3000. So niliongezea stock, nikaanza kuuza matoke ya kutoka Kisii, nikafungua, nikaanza tena, nikashukisha makaa. Nilikuwa naleta makaa nauza na hizo vitu za kutoka nyumbani sasa kama matoke hivi. Nikaongezea hiyo kipanda, nikipanda bati ilikuwa inanipea pesa. So vile niliona tumeendelea, niliamua hatakuwa na nyumba, niende nichenge nyumba nyumbani. Nikaenda nikanunua mapati. Tuliingia chama. Lakini sasa si unaona nilikuwa nikiuza, nikileta pesa, tunahesabu. Mimi nikakuja nikafikiria, huyu mtu tunatengeneza faida na anaiweka. Sasa ikafika mahali na mimi nikakuwa mchanja. Nikaanza nikiuza, lazima nitoe 1000 yangu niweke kando, ndio nimwambie ni hii nimeuza. Nikaweka, mwishowe nikapata nimesave pesa ya kutosha kununua mapati. Nikaenda nyumbani nikanunua mapati, tukachenga nyumba. Vile tulichenga nyumba, kila kitu tukaweka ndani, nikaweka ndani. Bado maisha inaendelea, biashara inaendelea tu. Sasa ikafika tena wakati mwingine, nikaingia kwa machama ya wamama sasa. Vile niliingia kwa hizo chama za wamama, nikasave, nikapata imefika 1100. Wow. Nikasema hii 1100 nikampea kwa mkono, nikamwambia hii ndio pesa nilikuwa naweka kwa machama ya wamama. Chukua hii pesa, uende unilipie mahali. Akachukua. Akaenda akanunua ng'ombe sa 25000. Kanunua ng'ombe 3 na akaweka 25 ingine kwa bahasha. Wakapelekea wasasi wangu. Vile walipeleka,
Wazazi wangu waka appreciate, akatuambia tuendelee mbele. But mimi sikuwahi ambia wazazi ni mimi nimelipa. Sasa nilikuwa na ficha aibu. Tukakaa kwetu, mimi ndio first born. Maisha yenye tumelelewa ilikuwa chini. Wazazi wangu wali struggle ndio nisome. Hata nilikuwa nakosa school fees kabisa. Nakaa nyumbani. So mamangu hawakuwa na nyumba. Nikasema tena vile nimesave hivi, acha ni save niwachengee nyumba. Sasa nikasave, ilikuwa 2019, 2020 nikaingia kwa chama. Basi hawa mama wakanipenda mpaka walikuwa wananiambia mimi nisimamie hiyo chama, nikusanye pesa niwe nawapea. So ilikuwa kama merry go round. Tunatoa kama ni week, end of the week, kila Saturday tunatoa kama mtu ni 1,000, mtu akiwa na share, akiwa na pesa anaweza toa hata share 2, 2,000, na hapo tunapea mtu. So tulikuwa wamama kama 50k hapo tunapea mtu. Tulikuwa tunaisukuma hivyo mpaka mahali inaishia. So mimi nikaingia kwa hiyo chama juu nilikuwa napata, nikaingia share 2, nikapata pesa ya kutosha. Nikasema na mimi sasa wangu vile waling'ang'ana wakanisomea sana, lazima na mimi niwachengee nyumba. Nikatumana nikanunua mapati 36. Wakachukua nyumbani. Kwanza pesa ikapaki mpaka nikamtumia, nikamwambia tafuta fundi, akatafuta fundi. Miti tumepanda nyumbani. Within 2 weeks nyumba ilikuwa imeisha. Nikamwambia tafuta watu wa kutengenezea. Hiyo ni pesa nilikuwa nimeweka. Sasa si mzee wangu alikuwa tu na nilimwelezea, nikamwambia mahali imefika, si unaona mimi hata mimi nimesaidia, ona nimechenga nyumba yangu na nimelipa mahali. Kitu utafanya acha na mimi nichengee wazazi wangu. So nikawachengea hiyo nyumba, ikapomwa, ikakuwa kama semi permanent. Tena nikaona nimepata pesa kidogo. Watoto wangu wamefika shule kabisa. Mkubwa alikuwa class 6 10. So nalipa school fees, ujue anafanya kazi lakini aleti pesa. Hashughuliki saa hii machama yenye niliingia ndio nanunua chakula, ndio nalipa school fees na ndio na save niendelee nayo. But Mungu alinipea neema. Juu nilikuwa napata, niliendelea. Sasa nikaambia mamangu, juu nimekuchengea hii nyumba, ni nyumba ya room 3. Ni semi permanent. Sasa mimi nikikuja kikwetu sisi wasichana tukaangi nyumba moja na wazazi. Inabidi tutafute nyumba yetu ingine ya kulala ya wasichana. Nikamwambia wacha hakuna vile tutasia hii nyumba, wacha ninunue tena mapati ingine, uchenge nyumba ya mapati 20. Nikatumia mamangu, akanunua mapati, akachenga jikoni. Unaona sasa vile alichenga hiyo jikoni, bado niliambia mzee wangu nachenga nyumba yetu yenye hata mimi nikipata wageni wangu tunaenda kulala nao. Mimi sikuwa najua kama kumbe anasikia vizuri. Akaniambia na ukumbuke vile ulikuja kwangu au kwa na kitu. Akaniambia na hiyo kitu iliniuma juu aliniambia ulikuja, mimi nilikupata kwa kaseni yako kama umevaa skati ya 20. Skati yenye alinipata nayo. Alafu kaukuwa na kitu, hata tuketenda na wewe kwa njia ni ile tu nilikuhurumia. Nikamwambia Mungu huwa anatenda miujiza, kuna sababu alifanya tukakutana na wewe na imefika mahali nimefika. Akaniambia ni sawa, lakini vitu zenye unafanya ukumbuke kuna kwako. Nikamwambia najua, ndio maana nang'ang'ana nisaidia wazazi, itafika mahali niwaache juu watoto wangu watafika mahali school fees inahitajika mingi. Tukanyamaza, tukaendelea. But mimi hakuna kitu alikuwa ananisaidia. Ilifika mahali akaachana na hiyo kazi ya security. Sasa kazi yake tu akae kwa nyumba ama umpata anasunguka hapa mahali na usianga. Anakaa. Sasa akaniachia kila kitu. Rent, chakula, kila kitu aliniachia. Mimi nikajipea moyo, nikasema gai, si Mungu ananipenda na ninapata, wacha tu nipambane naye, atafika mahali aone ananikosea. Tukaendelea, ikafika 20 last year. Mamangu kwetu kuna mtu jirani yetu alikuwa anachenga nyumba. So vile alikuwa anachenga nyumba, ilibidi apitise stima kwetu, aweke posti nyumbani kwetu ndio anguse stima kwenda kwake. So mamangu akaniambia tumeongea na watu wa stima,
wameniambia nikipata 10,000 wataniangusia stima. Nikamwambia sina, wacha niambie rafiki yangu anikopeshe nitamrudishia. Vile nilikopesa rafiki yangu, Mungu alimsaidia akanipea. But nikamwambia tumia mamangu, juu hautanitumia tena nitume itakatwa. Akatumia mamangu 10,000. Huyo rafiki yangu alienda akamuonyesha message. Akaonyesha bwanangu. So akakuja akaniuliza, si nilikwambia waachane na mambo ya kusaidia kwenu? Nikamwambia si niliacha. Akaniambia na ile message yenye nilionyeshwa umetuma 10,000. Hapo nikashindwa kujitetea. Nikamwambia ilibidi. Hiyo stima ingeenda, wazazi wangu bado wangeendelea kupaki hapo kwa giza. Nisame, sitarudia tena. Sinika nini? Alinichapa. Akiniuliza ilikuwa usiku kwa nyumba. Nikamwambia nisamee. Akaniuliza kwani wewe ni mtoto? Unaniomba msamaha? Unaniomba msamaha mara ngapi? Alinichapa. Vile alinichapa, mimi kesho yake nikaenda kazi. Tukakutana na mama hao wenye tunafanya nao chama. Nikawaelezea hiyo story. Mama mwenye alimuonyesha hiyo story alikuwa hapa, hao mama walimsomea sana. Vile walimsomea, alirudi akaenda akamsomea. Baada alirudi kwa nyumba akanichapa. But mimi nilivumilia tu. Nikasema hata akinichapa si mwisho wa maisha. But akaniambia siku moja nitakukatakata. Ukiendelea hivi nitakukatakata nikuweka kwa gunia nitupe kwa mto. Sitaona ukinionyesha madarao. Tukakaa sasa vile tulianza hizi machama, kuna mama alikuja na advice akatuambia kuliko msefu pesa wenye mnasefu kwa simu, sefu kwa sako. So tukaingia kwa sako. Mimi nilikuwa mmoja wao mwenye niliingia sako. So niliingia hiyo sako 2021, 2021 January. Nikaanza kusefu huko. So unaona sasa nimemaliza project ya kuchenga wazazi. Kwangu nimeweka kila kitu. Kila kitu ya nyumba yenye inahitajika nilikuwa nimeweka. So nikasema wacha nisefu hapo juu hapo kwangu hakuna shamba. Shamba yenye iko ni yenye sasa sisi tumechenga. Hakuna mahali watoto watachenga. Nikasema wacha niingie kwa hii sako ni safe at least ninunue shamba watoto wangu wakuje kuchenga. Nikaingia hiyo sako. Nilianza ikiwa December. So nilifanya kufika last December ilikuwa 1 year. So nikaingia kwa hiyo sako. Bila niliingia kwa hiyo sako nilikuwa nimesave kitu 100k. So tukaitwa mkutano, tukaambiwa kuna mkutano na mwenye atapatika, mwenye amesave 100 plus. Tutapeana, kuna shamba zimetokelezea, tutapeana. But tunapeana ukiwa na hiyo pesa, halafu uwe unalipa pole pole. Si mimi nikarauka, sikuwa najua mahali hiyo sako tunakutana. Ilikuwa New Life SDA na sikuwa najua mahali ilikuwa. Vile nilipata hiyo message, nikaamka asubuhi, nikapikia watoto chakula ya breakfast na lunch. Nikawaachia, nikamwambia baba yenu akikuja mumwambie nimeenda meeting. Nikaenda. So vile nilienda, nikaulizia mpaka nikafika meeting, nilifika 2:30. Nikapata watu wamefika. Tukaanza mkutano. Hiyo mkutano iliisha saa 11. So saa 11 tena mvua ilinyesha. Nikachelewa. Kutoka huko mpaka nifike Mlolongo mahali naishi. Mombasa Road inakuanga na chama. So kulikuwa na chama. Nilifika saa 1 ikielekea saa 2. Nikapata saa enda kazi juu kazi yake anaendanga saa 12. But vile nilifika tu kwa nyumba, alinipigia akaniuliza, ulienda wapi ukweli? Nikamwambia nilikuwa nimeenda meeting. Ulienda meeting saa 11 tena umerudi saa 2 ya usiku. Kesho usiende kazi, nataka uniongoje hapo, nitakuonyesha vizuri kama umesahau vile nakuchapanga. Mimi hii asubuhi yake nikaamuka Monday sasa. Nikaamuka kama naamkanga kawaida, nikasema mimi sitaongojea kuchapwa. Ananichapanga vibaya, si ati ananichapa ile ya kurekebisha, ananigonga kila mahali. Mimi nikaamuka asubuhi, nikapanga watoto wakaenda shule. Na mimi nikaamuka nikaenda kazi, nikaenda kwa soko kununua vitu. Nilienda nikanunua, nikaenda kazi, nikafungua. Alinifuata huko, akakuja mpaka mahali nafanyia kazi. Akanichapia huko. Alinichapa kabisa, ananigonga na miti. Baba wenye walikuwa anakaa hapo, wenye tunakaa nao walinisaidia mpaka wakamshika.
mpaka wababa wa pikipiki yenyewe mpaka wakamchapa. Vile walimchapa, akaniambia wacha tu hapa umesaidiwa. Kwa nyumba atajua nani atakusaidia. Si akaenda. Ikafika saa 11, nikaona amepanda pikipiki, ameenda kazi. Na hao mama wenye tulikuwa nao wakaniambia, akienda kazi utuambie, tutakusaidia, tutatafuta nyumba hiyo masaa na utaama hiyo usiku. Juu sasa kama amesema hivyo na amekujabia mbele ya watu tukiona kwa nyumba atakufanyia nini? So vile alipita, si walimuona. Wengine wakajipanga wakaenda kuosha nyumba, kutafuta nyumba kijiji kingine sasa. Na mimi nikaenda, tukatafuta mtu wa mkokoteni. Ilikuwa hiyo sasa December tarehe 20. Wakatafuta nyumba hiyo usiku wakaosha. Mimi nikakuja nikapepa vitu zangu tu. Nilipepa tena sikupepa sote, nilipepa zile za maana tu. Nikapepa kama vitabu za watoto, nguo, vyombo na kitanda moja tu hivyo, yani zile vitu kidogo kidogo za kutosa room moja. Tukaama tu tukaweka kwa mkokoteni, tukaenda na hao mama. Vile tulifika tu hivi, hata hatuchapanga nyumba, ni saa 3. Ni kama kuna mtu alimpigia simu akamwambia nimeona watu wako wakiama. So alinipigia simu, akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko kwa nyumba. Akaniambia wacha nikuje nipata huko kwa nyumba utaniona. Si akakuja, ikafika saa 3:20 akanipigia akaniambia na ujue kama umehama, uame uende kwenu. Juu hapa tao mimi ndio nilikuonyesha. Hautakuja kunionyesha ujeuri. But nilihamia mbali kidogo na mahali anaishi na kulingana na kazi yenye anafanya ni mtu wa hiyo security, ni kwenda saa 12 na kutoka ni saa 12. Unaona? So mimi nikaendelea na kazi yangu. Vile nilifika hapo nikapanga nyumba, nikaendelea tu sikufunga. Hata hiyo kesho yake niliamka nikaenda soko, nikakuja nikafungua kazi. Akakuja mpaka hapo. Akaniambia vile umeamua hata mimi umenipea nafasi. Nilikuwa nashindwa utatoka aje. Nimekuombea safari njema ya maisha. Sikumjibu. Juu alikuwa ukimjibu anakukonga, so sikumrudishia. Mimi nilinyamaza tu. So tukaendelea, hiyo ilikuwa December, ikafika tarehe 24, mimi nikaenda nyumbani. Nilikuwa nimepanga kwenda nyumbani. Sasa hizi vitu zote sikifanyika. Sikuwa na nyamaza, nilikuwa naambia wazazi wake na nilikuwa naambia wazazi wangu. So hata vile niliambia babangu, mahali imefikia, maisha imenishinda, mpaka imefika mahali nimeama. Sasa vile nilifika nyumbani December, nikaelezea babangu, nikamwambia mimi kama kuolewa ndio hii, acha tu nikae bila mwanaume. Sasa babangu akaniambia ni sawa, Mungu atakusaidia na utajipanga na kuombea mtoto wangu. Niko na imani utaendelea. Sasa tukakaa, kafika December tarehe 26 akapigia babangu. Akamuuliza msichana wake alikuja. Babangu akamwambia, "Sasa mumepanga aje?" Babangu akamwambia, "Tumepanga hivi, umpe time, umpe hata kama ni 1 year, akae kando kwanza atulize bongo. Juu mumesumbuana for long na amechoka kuchapwa." Akamwambia ni sawa. Vile mumeamua, mumeona kama ni sawa, ni sawa. Sio December sasa Christmas ikaisha, watoto walikuwa wanafungua tarehe 5, mimi nikakuja tarehe 2. Tarehe 2 nikarudi, nikapanga watoto. So tarehe 5 wakaenda shule, mimi nikaenda nikafungua kazi. Vile nilifungua kazi, alikuwa anapita hapa kwa kazi but aniongelezi. Anaweza pita aende. Mimi nikaona si ako sawa, juu aniulizi chochote. Tukaendelea, ikafika December sasa. No, January. Ikafika January tarehe 20 hivi. Akaenda mpaka shule, mahali watoto wanasoma. Akaenda akaongea na director wa shule, akamwambia anataka kuongeleza watoto tulikosana. Director akamuitia huyu mtoto mkubwa. Akamwambia kuja muongee na babako. Si wakaongea na yeye. Akamuuliza, Emmanuel, mnaishi wapi? Mtoto akamwambia mimi mahali tunaishi sitakuonyesha. Juu mamangu alinikataza. Tunaishi huku lakini sitakuonyesha mahali tunaishi. Akamuuliza, na hapo kwenu mnakula aje? Mtoto akamwambia tunakula tu. Sawa. Akamwambia ukinionyesha kwenu nitakupea pesa. Mtoto akamwambia hata unipee pesa mimi sitakuonyesha. Wacha tu hiyo pesa ikae. Si akarudi. So ikafika tarehe 23, watoto wangu huwa wanaenda shule kutoka Monday to Friday, but Saturday
kama una mahali wanaenda tuition tunalipa 50 bob. So mimi nilikuwa na prefer kuliko wawe wanarandaranda wawe wanaenda shule hiyo Saturday. So walikuwa wameenda hiyo Saturday shule wanatoka saa 7. So alitoka hiyo Saturday alikuwa kanisani. Kile watu wa kanisa yao wananiambia alikuwa church. Alitoka church hiyo saa 5, saa 7. Akakuja mpaka kwa gate ya shule akaongojea watoto wakitoka shule. Aka kadogo, niko na katoto kadogo sasa kameenda 6 years sasa. Akamuongojea, akampepa, akaenda akamnunulia sweet, akamwambia nataka unipeleke mahali mnaishi. Mtoto akampeleka. Mtoto alimpeleka mpaka kwa nyumba, akamwonyesha nyumba, yeye akaenda. Akampea mpaka pesa, akamwambia hii mandugu zako wakikuja mtanunua sweet mkule. Mimi nilikuwa kazi. Sasa mimi kazi yangu huwa nafunganga saa 12. Mahali natoka kutembea ni 1 hour. So natokanga 6, nafunga 6, by 7:10 niko kwa nyumba. So nilifunga kazi, nikakuja kama kawaida yangu, nikafika kwa nyumba. Nikaweka 7 juu anakujanga na mboga 7 huwa na prepare nikikuja iko ready. Nikafikisha hiyo 7 kwa nyumba, nikaweka kwa nyumba, nikaenda kuoga. But vile niliweka tu hiyo 7 kwa nyumba, mtoto aliniambia mama, leo tulikuwa na dadi ako katoto kadogo. Nikamuuliza na ulimuonyesha hapa? Akaniambia sikumuonyesha. Si mimi nikaenda kuoga, kurudi kutoka kwa bafu. Huyo mtoto akaniambia vile naingia tu nyumba ni single. Vile nimeingia kwa mlango akaniambia mama, dadi amekuwa hapa. Nikamuuliza Job, kwani ulionyesha dadi hapa? Akaniambia sikumuonyesha lakini nilimuonyesha na amekuwa hapa saa hii, funga mlango. Mtoto akiniambia mama funga mlango, juu dadi ameweka panga hapa kwa mguu. Akiniambia funga, alikuwa saa ingia kwa mlango. Ako ndani akaniambia niko hapa na ujue leo sitakupakisa, nitakuua. So akafunga tu mlango akaweka konji. Niko hivyo tu vile nimetoka kwa bafu, nimefunga leso yangu, niko na ile pesheni kwa mkono. Kitu aliniambia, ukumbuke vile nilikuoa au kwa na pesa. Nataka tena uende hivyo. Tenye uko nayo afadhali uniweke hapa. Unaona? Akafanya nini? Akaingiza mkono kwa jacket yenye alikuwa amevaa ya security, ni kubwa. Akatoa panga. Ni panga mpya. Mimi sikufikiria naweza nikata. Katoa hiyo panga. Akaniambia leo nakuua. Kitu nilimwambia usiniue. Sasa unaniua juu ya akili yangu. Akaniuliza na bado hujaacha kiburi. Akanishika tu. Akanishika hivi, anikata shingo. Si mimi nikaingiza hii mkono yangu nikaweka. Tena akanirudisha mara ya pili. Ako kwa mlango, amesimama kama mtu anaelekea nje na mimi niko ndani. Tena akanikata. Bado nikaweka hiyo mkono. Sisi vidole sikakatika. Tena akarudia, naona tena ananifanya hivi, bado nikarudisha mkono. Si ndiye akakata hii kidole ikakatika kabisa ikaanguka, ikaruka. Sijui iliruka aje, but niliona ikiruka ikaanguka kwa kiti. So na hii damu vile alinikata tu, hii damu ilisplash ikamfunika. So vile ilimfunika aliweka hiyo panga chini akaenda kuchipangusa. Vile alienda kuchipangusa, mimi nikapata time nikafungua mlango na hii mkono ya kusota. Hii ya kulia ndio alikata. Alikata tu moja ndio ilibaki, zingine sikahang. So vile nilifungua mlango bado alikuwa ananikatakata na hiyo panga nikitoka. Amenikatakata huko. So naona amenikatakata. Hii mwili yote huko amenikata. But Mungu alinisaidia. Ndio nilitoka kabisa. Hapa mahali tulikuwa tunaishi ni nyumba ya mimi nilikuwa ground floor. Na hapa ground floor ilikuwa na giza, watu hawakuwa wanaishi huko, walikuwa juu. So mchirani yangu alikuwa nikiateka na hakuwa. So hata vile nilipiga nduru hakuna mwenye alisikia, but vile nilifungua mlango nikitoroka, watu kutoka juu walisikia wakakuja. So vile watu walikuwa wanakuja, si mimi sasa nataka kutoka nje ya gate niende kusaidika. Nikaanguka, mlango ilikuwa ndogo. Ile hali ya kwenda na force nikaanguka. Si ndiye akachukua hiyo panga akaniwekelea ya hapa. Alinikata kabisa mpaka ikakuwa mandani. Ndiye akanikanyaga akitoroka akienda. Vile alitoroka, mimi watu walikimbia kutoka hapo, wasamaria wema wakakuja wakanipepa. Wakanipeleka hospitali yenye ilikuwa karibu. Kama hizo vidole tu simehang tu hivi. Nikapelekwa hiyo hospitali, but vile nilifika tu hapo waliniambia, "Aki usikae hapa, tafuta pesa
uende hospitali kubwa. Uende usaidiwe, juu hizo vidole hatutasaidia. Nikawaambia basi nifungie, wakanifungia hizo vidole na wakaniwekea pamba hapa. Wakaniambia jipanga haraka, tafuta gari uende. Sasa watu walikuwa wamejaa. So nikiwapa hospitali ilikuwa na karibu na njia, ndio niliona watu wamempepa wakimchapa. So si akapita akaenda. Vile ameenda tu haikuchukua hata 5 minutes nikaona polisi nao wakikimbia. Kuna polisi walikuwa patrol. So waliona watu wakikimbia na wao wakamkimbiza. Si wakaenda na yeye. Mimi sasa hapo hospitali. Vile nilikuwa nimeenda nyumbani. Nilikuwa nimetumia pesa. Hiyo Christmas sikuwa nayo. Pesa nilikuwa nayo ni 6,000 peke yake. Na hiyo 6,000 nilikuwa nimelipa school fees. So kwa soko nilikuwa naenda nachukua vitu kwa soko nauza nipate faida nirudishia wa mama kesho yake ndio wanipe. Nikuje hiyo wiki nilisukumana tu hivyo, sikuwa na pesa. But kwa chama nayo nilikuwa nalipa nikijua nitapata chama ndio nilipe na ninunue chakula, nilipe madeni na nikuwe settled. So sikuwa na pesa. Pesa nilikuwa nayo peke yake ni 1,000 after kulipa chama, juu tunalipanga chama Saturday. Ni 1,000 na hiyo 1,000 nilikuwa nimenunua sapa maziwa, nilikuwa nimenunua hata nyama watoto wangu wakula ugali. So ilikuwa imepakia 700. Hiyo 700 peke yake ndio nilikuwa nayo. So kufika hapo wasi wanasema taxi inakuja, leta pesa yenye uko nayo ulipe taxi. Nikawaambia sina, sikuwa na elmali. So nilikaa hapo like 1 hour kama hakuna hata wesichu. Wanauliza tutapigia aje taxi na hakuna pesa. Tulikaa. But mimi nilikuwa naambia Mungu, si umenitoa kwa kifo, usiniache nikufe. So watu walijitolea wakachanga pesa. Nikapelekwa hospitali Sharo. Huyo mtu wa taxi alinipisha 1,000. Nikafikishwa Sharo. Kufikishwa Sharo, vile nilifika tu hivi wakaniambia nilipe deposit ndio niende theater. Ya 50k. Sikuwa naye. Na sijui nini nilikuwa na NHIF yangu nikifanya kwa kampuni nilikuwa nalipa. Pati vile ilifika 2014 niliacha kulipa. So haikuwa active. Wakaniuliza uko na NHIF? Nikawaambia sina. Kama unaleta 50k, nikawaambia bado sina pesa yoyote nitaweza sema niko nayo ya kuweka deposit. Wakaniambia basi tutakufanyia kitu kama first aid. Tukuwekea maji, tukupoost, tukupea rifaro uende Machakos. So wakanidunga sindano ya uchungu, but wakaniambia nilipe 5k. But vile sasa nilienda hospitali, vile nilikatakatwa tu hivi, watu walipiga manduru. Mtoto wangu nilikuwa huyo mkubwa nimemtuma maziwa. Alirudi. Vile alirudi akapata ni saa katakatwa nikosi, alichukua simu yangu. Akapigia marafiki zangu, waambia mama amekatwa. Ako hospitali. Hao marafiki zangu walikuja. So walikuja wakapata ni saa pelekwa hosi Sharon. Wakanifuata huko. Vile nilifika wakaambiwa walipe hiyo 5k ndio niandikiwe rifaro niende Machakos. Walichanga. Wakalipa. Nikaandikiwa rifaro. Vile niliandikiwa rifaro ya kwenda Machakos. Sasa tena pesa ya gari ambulance wakatuambia ni 10,000. Hakuna. Sasa hapo kwa watu wenye walikuwa hapo mmoja akasema acha nichitolee, but mimi sitawapeleka Machakos hata kama rifaro ni ya Machakos, tutawapeleka Mbagati. So mimi nikawaambia mahali nitaenda bora tu nitipiwe. Juu nimeishiwa, imebreed. Damu ni kama itaniishia. Nipeleke tu mimi bora Mungu anisaidie. Tukapanda gari, tukapeleka mpaka Mbagati. Kufika Mbagati nilishughulikiwa wenyewe. Wakanishona kichwa, wakanishona kote huku, lakini kupika hapo wakaniambia amegusa mfupa. Na hizi vidole sasa poa lazima sikatwe. So mpaka tukupea rifaro uende Kenyatta. Haki napewa rifaro na sina pesa. Kawaambia sina pesa. Wakaniambia tutakupea rifaro. Tutaona vile tutafanya. Mungu alinisaidia. Mbagati walinipea ambulance, wakanipea rifaro.
Nikaenda nikafikishwa Kenyatta. Sasa kufika Kenyatta ujue si nilikatwa Saturday saa 1:30. Tukashinda Sharo mpaka saa 7, kufika Mbagati sasa ni saa 10, saa 11. So nikupewa rifaa, nikashughulikiwa mpaka saa 3 ya asubuhi. Saa 3 ndio nilipewa rifaa. Nikaenda Kenyatta. Nikafika Kenyatta nikakuwa admitted. Mungu akanisaidia nikapewa emergency theater. Nilipelekwa theater. But before niende wakaniambia lazima usaini. Nikamwambia nitasaini aje na mimi ni mtu wa kulia sitaweza. Wakaniambia saini tu, bora tu ionyeshe kalamu juu hizi vidole zako hasina uhai. Lazima sitolewe na lazima ukubali. Hatutatoa kama hujakubali. Nilisaini. Nikapelekwa theater. Nilienda nikatolewa hizo vidole. Na wakanishughulikia, wakanishona huku ndio nilikuwa vibaya huku na vidole. Ndio juu kichwa huku kwingine nilikuwa nimeshonwa Mbagati. Nikatolewa vidole. Nilienda theater ni ile ya mtu anakufa. Niliamka juu nilipelekwa theater ilikuwa karibu saa 6 hivi nikastukia ni saa 12 ya jioni. Kuamka nilipata wamenifunga. Nikatolewa theater nikaletwa kwa ward. Nilikaa kwa ward wiki moja. Sasa ndio wakuja kufungua kidonda. Kunifungua nikapata hizo vidole zilikuwa fani. Hii haikuwa. Na hizi zilikuwa zimekatwa hivi. Hazikuwa straight. Nikachurumia but madaktari walipita hiyo siku wakaniambia hizo vidole vile ziko hivi hakuna vile zitakaa hivyo mpaka zilainiswe zikuwe straight. So inabidi tena usaidi urudi theater. Ufinywe hizo vidole. Ukatwe na ushone. So nilisaini tu. Nikarudi theater after 1 week. Nikaenda hizo vidole zilikatwa. Hiyo theater ya kwanza nilienda zikatolewa. Sikusikia. But vile nilirudi sasa kukatwa. Hata afadhali vile nilikuwa nimekatwa na huyo mwanaume. Nilisikia uchungu. But walisikata. Sikakuwa levo. Vile niko hivi sasa. Nilikatwa na nikashonwa immediately. Nilitoka theater nikiwa na uchungu. Nilikaa wiki moja. Kama sikuli siamuki. Ile uchungu nilikuwa nasikia. But Mungu alinisaidia. Katoka nikakaa kwa ward. Like 1 month. Sasa nikikunywa dawa za maumivu na hizo za hizo vidonda zingine. Nilikaa nikamaliza 2 months. Sasa 2 months nikaambiwa unatakikana kutoka hosi. Sikuwa na NHIF. Sikuwa na pesa so wakaniambia ita watu wa kwenu waende waangalie pia. Mimi hata vile niliumia. Wazazi wangu hawakuwa na hata fare ya kukuja kuniona hospitali. Na mamangu alistuka. Juu mimi nilikuwa kama breadwinner nyumbani. So hata vile nilikuwa hospitali mamangu alistuka. Mpaka watu walikuwa wananiambia pigia mamako simu at least umuongeleze. Asifikirie sana. Hapo nilimpigia mamangu. Nikamwambia mama, enyewe nimeumia. Nimekuwa mlemavu but ni mkono. Niko na akili, ubongo iko sawa. Usijali. I have another chance. Nikamwambia mama, Mungu anajua. Hii yote yenye nimepitia Mungu anajua. We, jipero unichungie watoto. Mamangu akaniambia nimesikia. Nikamwambia siko vibaya. Yaani nilikuwa ile naisi uchungu lakini namcomfort, nampigia nikimwambia niko sawa. Nikakaa hosi. Nimaliza miezi 2. Kumaliza miezi 2 vile niliambiwa sasa niite watu wa kwetu niwaambie. Mimi niliita rafiki. Sikuwa na mtu wa kwetu hapa karibu. Niliita rafiki yangu nikamwambia enda uniletee pili. Kuleta pili ilikuwa 200,700. Kaniletea tukapeana. Kile tulipeana wakaniambia NHIF yako. So vile niliumia marafiki walienda wakalipia hiyo NHIF. So vile walilipia miaka 3.
but sasa ilikuwa ikuwe active mwezi wa 4 tarehe 6, na unaona sasa ilikuwa mwezi wa 3. So wakaniambia NHIF haitakusaidia, inabidi ulipe cash. Nikaanza kupiga mahesabu, hakuna kitu kwetu naweza sema wazazi wangu watausa wanitoe hosi. Nikawapigia simu sasa hapo mahali nimeolewa, nikawaambia Pili imekuja hii pesa na sina. Wakaniambia ni sawa, wacha tuone vile tutafanya. So nilimpigia, ilikuwa jioni, kesho yake saa 3 brata ya mzee wangu akanipigia simu. Akaniambia tutakuchangia ile, tutakuchangia kidogo but with condition. Tutakulipia hospitali hiyo pesa, na wewe ukitoka hapo uende utoe bwana wako kwa chera. Ulikubali? Sasa siku wachipu wakaniambia tena tutakuja tusaini chini, yani niweke signature ndio nisikuje kukataa. Walikuja vile walikuja, so nikaambia huyu daktari wacha tuongojee, but nilimwelezea nikamwambia pesa nayo sioni kama niko nayo, but nitaambia marafiki ile yenye watachanga mtakubali. Wakaniambia sawa, wacha wachanga. So kutoka hapo kwa kila msee walileta 15,000 na marafiki wakaleta 50,000. So hiyo ndio pesa ilipatikana, nikawapea hospitali. Vile walilipa hapo hospitali, pati huyo ndugu yake alikuja hosi akaniambia tuandikisane chini ni saini, nitamtoa hospitali, nitamtoa kwa chea. Nikamuuliza sasa kama mimi nilishindwa kusaini nienda theater, nitaweza saini aje hiyo karatasi? Wacha niende nipone nifikirie. Si nikakaa, madaktari wakawaambia vile walileta hiyo pesa wali expect walipe na nitoke hiyo siku. Daktari akawaambia hii pesa itatosha kitu, enda mtafute ingine. So hiyo ilikuwa siku ya Wednesday, ya Tuesday. Akawaambia enda mtafute hii wiki, mkifika by Sunday yenye mtapata mkuje tutamfungulia. But wakaenda. So ilikuwa Tuesday, ikafika Wednesday, daktari akakuja. Vile alikuja akaniuliza, ulisema ulikuwa unafanya kazi gani? Nikamwambia nilikuwa nauza nyanya. Nilea watoto na niko na watoto wadogo wenye hata sijui vile wako juu, niliwaachia tu marafiki. Akaniuliza, na sasa tukisema Kenyatta imekulipia hiyo pesa imepaki, utafanya nini? Nikamwambia nitashukuru Mungu. Akaniambia basi uko na ID? Nikamwambia. Akaniambia simama ubadilishe nguo ya Kenyatta. Kenyatta imekulipia hiyo pesa imepaki. Nikaamka hapa, ilikuwa saa 11 ya jioni. Nikapigia rafiki yangu simu, nikamwambia nimekuwa discharge. Kuja rafiki yangu alikuja, alifika saa 2, pati nilitoka nikakuja kwa nyumba. So vile nilirudi kutoka hospitali nikakuja kwa nyumba, hiyo nyumba yenye nilikatiwa watoto wangu walipaki huko. So sistangu akatoka ushago akakuja akakaa nao. Iliwashinda, nyumba yenyewe iliwashinda juu walikuwa hawa watoto wakiambiwa kwanza hako kadogo kenye kidole iliangukia, kakiulizwa, kakiambiwa amuka saa 12 uende shule. Nasema hapana, mimi siwezi toka, nitakanyaga ile damu. Dadi alikatakata mara anasema kidole ya unaona ilikuwa inasumbua. So hao marafiki majirani walisaidiana, wakahamisa watoto, wakatafuta kijiji kingine, wakalipa nyumba na wakahamisa watoto. So vile nilitoka hospitali nilikuja mahali sasa hapa mahali walihamia. Kwa sasa number 1 nataka understand that sio fault yako that ulipitia hizi vitu zote unapitia. Hakuna kitu mtu anaweza fanya inapatia mtu right ya kuchukua life yako. Si sawa? Na hakuna mtu akona right ya kuchapa mtu ati kukosoa. Wewe ni mtu mzima. So hata ukiendelea hivi usiende na ile attitude ya kwamba unachapa kukosolewa. Wewe sio mtoto mdogo na wewe ni mama ya mtu. Si sawa? Number 2, umejikaza sana. Umefika mpaka mahali umefika kwa sababu ya Mungu anakupenda number 1, na uko na responsibility ya watoto wako. So ukiweka hiyo in mind inakupea nguvu ya kuendelea kusukumana na maisha, si ndio? Acha kulia. Utakuwa sawa. Kwa saizi watoto wako wapi? Mkubwa alienda class 8.
Sai ako shule. Wako na tuition. Second born alienda class 6. Tuko na yeye hapa. Na ako kadogo. Kameenda class 1. Okay. Na kwa sasa ni kitu gani ambayo unaweza taka kuomba Wakenya wakusaidie nayo? Mimi sana kitu nitaomba Wakenya mahali wako Afrika nzima. Vile nilitibiwa hospitali waliniambia hii mkono kuna ile inavalishwa. Naomba tu Mungu anisaidie tu aguse Wakenya mimi nipate hiyo mkono juu. Sasa niseme nitategemea Wasamaria juu kwa sahi mimi nakula kwa sababu ya Wasamaria marafiki. Unaona ndio wananiletea. Ndio wananilipia rent. Si unaona si watachoka. Mimi naomba ningepata kabisa ningepata njia ya kupata hii mkono juu waliniambia kuna mkono nitavalishwa yenye itasasi na damu. Na itanisupport, nitaweza kata hata hiyo bone. Nitaweza lima, yani nitaweza fanya biashara. Unaona saa hii, hizi vidole hakuna. Ni hii tu, haina kitu, haishiki hata kuoga. Mimi kuoga kwangu naoga na shida juu. Naweza pepa maji kwa bafu na nipepe na jug. Niende nichukue na hii kusoto. Na si kwa nimezoea. Ndio nichimwagie maji. So naomba at least maisha itakuwa cheap. Nikipata hii mkono nitifanyie kazi yangu. Kusaidiwa nimesaidiwa na nitasaidiwa. Lakini nipate hii ni at least maisha yangu naona nitifanyie, nijitafutie, someshe watoto wangu. Mimi nilikuwa nasema nisomeshe watoto wangu at least tusiishi ile maisha yenye tulilelewa, maisha ya chini. Kwa wazazi wangu walikuwa wanadharauliwa. Sasa mimi naomba watoto wangu na Mungu amenipea watoto werevu. Mungu awasaidie. Ningesomesha watoto wangu. Tungekuwa na bright future. So ningepata njia kabisa. Hii mkono yangu haki Mungu anisaidie tu. Nivalishwe hiyo mkono. Haki nitafanya kazi kwa bidii. Nitajikaza. Mimi ni mkono umerema. Akili iko tatafuta. Nipate hii mkono. Nitumie hii akili yangu. Na mwili hata kama imekatwa iko sawa. Na kwa saizi wale watu walikuwa wakuambia kwamba utoe mume wako kwa jela. Wewe unasikia kama ni vizuri kufanya hivyo? Uko na jibu gani kwa sasa? Hapo kwa jela. Hata wananiambianga kwenda kotini ni pesa. Sina pesa. But kitu naweza sema alikuanga bwanangu lakini kwa sahi simtaki but namjua juu hiyo miaka 12 tulikaa na yeye. Ni mtu mwenye ajui kusamea, ni mtu wa hasira. So mimi nitaweza sema nimemsamea but akitoka polisi hatanimaliza. Mimi naomba tu kama kuna ile kifungo yenye itakuwa at least hapo atajifunza na Mungu atamsaidia kwenda roho ya kusamea na ya huruma. Chufi na nikata hata hakukumbuka mahali tumetoka. Nimemsaidia watoto na nimemlea kama mtoto wangu tu, nilikuwa namnunulia hadi nguo. Ananga huruma, si mtu nitahurumia akuje kunihurumia. But njia nayo ya kwenda koti. Sina pesa. Wanasema inahitaji pesa. Naomba tu munisaidie njia tu. Naona nikiwa kwa giza munisaidie. Wow. Nini nakupeanga nguvu ya kuamka kila asubuhi na kujikaza na kuendelea na maisha yako? Najikaza. Najipea roho ni ile.
najiuliza sai nimekuwa hivi ila niko itaendelea aje? Haki watoto wangu watafaa aje? Watasoma aje? Sai naweza sema hawarali njaa, lakini watu watafika mahali wachoke. Watoto wangu watakaje? Haki Mungu si anisaidie tu watoto wangu wasiishi ile maisha sisi tuliishi. Haki mimi nilikuwa najua nitaenda mbali na hii familia yangu, watoto wangu watasoma. Haki sasa ni kama ndoto imezibwa. Kuna kitu kingine ningetaka Wakenya wasikie kutoka kwako before tufungie hii interview? Kuna hivi jambo lolote ungetaka other than kusaidia kwa mkono? Kuna kitu kingine unasikia ni kama umeacha hujasema kwa hii nafasi? Sasa mimi naomba tu Wakenya mahali wako wanisaidie. Bado sijakamilika juu hao watoto wangu. Saa shule inaenda kufunguliwa. Kweli. Wanahitaji vitabu. Kwanza kuna hao wa nyuma au wa CBC. Wanachukuanga vitabu sijui kama 16. Wote wawili. Uniform. Yaani sijui uniform zilikuwa zimeseeka. Kitu wako nazo ni viatu. Uniform nilitoka hospitali vile nilitoka. Kila mtu alikuja akiniambia, "Mama, mimi suruali yangu iliraruka. Mama, sweta yangu iliraruka." Sina uniform. Sina vitabu. Walikuwa nasoma private. Sina school fees. Mimi naomba tu mnisaidie. Mtu mwenye ataguswa anisaidie tu. Watoto wangu waende shule. Hata kama hawatanisaidia finance, anisaidia akili, advice tu. Kweli. Nione kama maisha yangu itaendelea. Dadangu kitu yenye naweza sema, alikuwanga hard working woman. Alikuwa anajipigania sana, alikuwa anapigania familia yake. Na saizi bado hata kama hana mkono, akona ile roho, angeweza kupata vipi pesa watoto wake wafanye nini, wasome ili wakuje kumsaidia. Hana hata mkono, na mkono wa kulia ndio ilikuwa main, tuseme ndio ilikuwa inamlisha kwa hiyo familia. Saizi ni hard, juana hizo vidora hawezi akasaidika. Hata chakula hawezi akapikia watoto wake. So ilinigusa mimi kama shemeji wake, nikuje kuangalia watoto wake, at least nimsaidie hata kuosha na nguo, at least nimsaidie kiasi hivi. Hadi ile siku ataweza sema hata sisi tuangalie hivi tuseme enyewe Mungu amefanya favor yake, amemsaidia hata kwenye yako sasa anaweza kufanya nini, kujisimamia. So sisi kitu chenye tungeomba serikali ama watu wenye ambao wanatuona kutoka nchi mbalimbali wenye roho ya utu wasaidie huyu mwanadada ili aweze kusomesha watoto wake, yeye mwenyewe apate mkono ili aendelee na kazi zake. As well hata familia yake anaweza inua jamii yake kwa ujumla kupitia mikono ile yenye mnatoa. Vile nimewaona hao watoto wamekuwa na wakati waliona hiyo violence ilikuwa hiyo, wamekuwa na shida. Na tunaendelea tuna kuwaongelesha, kuwafundisha neno la Mungu. Tunaendelea vizuri, lakini pia kama wangepata pia usaidizi wa aina yoyote, we will really appreciate. Asante sana. Nimeshukuru Tuko News for your time na your sacrifice for coming up to phase 3 with our rough roads na kujitoa mpaka mkuje mahali hapa. Mungu abariki sana. Thank you. Kwa ule Mkenya anakusikia kule na angetaka kuwasiliana na wewe, unaweza kubali kushare namba yako ya simu ndo mtu akitaka kukupigia simu akupate kwa namba ya simu? Okay. Simu yangu ni 0711 542 587. Hiyo ni namba atakupata moja kwa moja kwako wewe. Umerejistariwa na jina gani?
Makri Bokei. Okay. Sawa sawa. Tunaomba Wakenya popote ulipo, tafadhali shughulikia huyu mama, uguzwe mali popote ambapo uko wakati huu. Usikie hadithi ya huyu mama na uguzwe, umsaidie kwa masomo ya watoto wake, kwa kupata matibabu. Amesema akipata matibabu aweze kujisimamia mwenyewe, atashughulikia watoto wake bila kushinda akiombaomba. So tunashukuru sana kwa kukaa nasi hadi tamati mwa kipindi hiki. Jina langu ni Yvonne Kawera, and until next time, kwaherini sana.